na andika ivaska nkona nja, nenda kupika bila maka, na waita na mnakata, mnasema habit ni ya mavijana, kushiba ni baada ya sala, kuiba na usquizi ni bala, utagezwa kima na maya kusaga, pika hive tunamanga, skuma chumvi na kauganga, chuma ngumi teke kadha, boxa vumbi na makamba, toka nyuki asali changa. Yeah. Eh?